It was all song and dance here at Buruburu Fest 2 in Nairobi. KCSE results announced on Monday found this young, ambitious former Murang'a High student at Buruburu in Nairobi having good moments with his family, without a clue that his name would be in the best performed students list. Being the topmost candidate, Simiu Robinson Wanjala could not hide his joy. Hata sikuwa na maneno ya kusema, singeweza kusema chochote. Nilikuwa na furaha tele sana sana na nikashukuru Mungu tu nikasema hakika Mungu amsahau mja wake. The 17-year-old says even though he was determined, the number one position in the over 747,000 candidates came as a surprise. Sikutarajia kuwa wa kwanza. Nilitarajia labda nikuwe kati ya 10 bora. His parents, Pius Simiu and Mercy Simiu, were excited and full of joy that their son made it even amidst COVID-19 pandemic. Kwangu nilikuwa nimetarajia atakuwa Kenya 1. Kabisa. Na nilikuwa namtia moyo ya kwamba kuwa Kenya 1 at least. Nasi pia tuonekane kama mama ni furahi. Na nimefurahi hakika. Kati alitangazwa kwamba Robin amekuwa wa kwanza, nilisikia excitement nyingi sana. Nikasikia furaha nyingi sana. Kama mzazi, you know, you're feeling at the top of the world, you know, on cloud 9 for some time. So, nina furahia sana. They say he has always been a great performer who always strives towards success. Robin, tangu akiwa mdogo, amekuwa mtoto ambaye ni focus kwa masomo. He was more of an academician. Na siku zote alikuwa very organized katika mpangilio wa kazi yake ya kusoma. And being at the top of the 893 airplane performers, the Murang'a High candidate is eager and focused to achieve his future goals. Ninapania kuwa daktari, mpasuaji, na ningependa kushughulikia cancer na mgonjwa wa saratani na niweze kusaidia watu. Aliniambia kwamba angependa kwenda chuo kikuu cha Nairobi na afanye taaluma ya udaktari, akuwe neurosurgeon ama upasuaji. Na nikamwambia yoyote ile ambaye atafanya kitu nilimwambia fanya vizuri. Despite many hurdles he went through during the exam including COVID-19 pandemic, the top performer was determined and geared towards his great achievement. Nixon Kisaka, K24 TV from Buruburu, Nairobi.